Asubutu. Wewe chumba chenye kidogo hiki na ulipokuwa na mwili hivyo unatakimbilia wapi? Yaani live haina chenga haina mchele hiyo. Sijahadisiwa. Yaani nimeona live. Nenda sishakupa hela yako ya mchezo. Wewe hapo ndo unachukua? Haina kulipa. Eh, sikiliza. Mwali, usiogope wewe. Wewe nenda. Nenda. Fetia. Wewe mimi na roho nzuri wewe. Sasa sikiliza. Nishapeleka kwa mwanamke kadi 20. Na kwa marafiki zako pale nishapitishia kadi. Na mambo mengine tutalinew ndoa ikipita. Ndoa ikipita utanifanyaje? Ah, sifanye chochote. Ni lot subiri ipite ndoa. Nje ntiti, ndani ntiti. Wewe wewe. Acha ipite ndoa. Nipikie. Eh? Nikupikie? Sina tete. Wewe kula.